Sasa hata mimi niko poa lakini niko na stress. Mama hajanilipa pesa zangu za miezi 2 na sioni dalili ya yeye kunilipa. Mi holiday ya Christmas taki nipate hapa. Ai hapana, amefika mahali mpaka ananikopa na hajanilipa, najua ama atanilipa. Na si ati afanye kazi, yeye anafanya kazi, yeye ana expect mimi na survive aje. Na hiyo bag ni ya? Kwani uko na safari? Naenda nyumbani. Unaenda nyumbani? Pesa zangu. Nilikuwa natarajia nitapatiwa pesa leo lakini sijapata kitu. Tuniambia tarehe 1 leo tarehe. Ndio, nilikwambia lakini mwenye alikuwa anafaa kunipea pesa hajaniwekea. Tuliniambia tarehe 1, leo ni tarehe 7. Ndio, sikatai lakini pia mimi nilikuwa nangoja mahali alafu ama tufanye hivi. Yaani wewe miezi 2 hujanilipa. On top of that umenikopa 15,000. Mimi umetarajia nimekuwa nikitumia nini hiyo miezi yote? Fanya hivi. Itabidi tu uende alafu ukifika huko mbele nitakutumia. Nitaenda na nini na hata hela ya kwenda sina hata fare, sina transport. Sawa, ngojea tu kidogo basi alafu nitakusort. Mimi nimechoka kungojea. Nitakuwa nangojea leo kesho. Na sasa unaenda wapi? Wacha niende huko nje. Hata wewe una mchezo. Mimi nishinde nimekulisha na kuvisha, nikipata kitu kizuri huko nimekununulia na pia si unakula kwa nyumba yangu. Hata wewe potezea.